kwa watu. Wana kizungu. Hey bro, mimi na kombe group of school ni ulimi tu lilala. Kombe na kwa kizungu. Sisi na kipiga kifua balaa ujibu. Mimi na kikuza kifua. Rafiki zangu wako hapa mimi nakwambia tu hapa. Mimi huku najua watu. Uli sana nishoni please. Uli sana mimi nikiwa grade 2, ya nikuwa grade 8. Uli shaka. Sauti tu ndio mbaya lakini pia kizungu alikuwa anatesa pale high school. Walai. Walai. Hai mabishi. Mimi ndio kombe mzee anakuwa na mafomu. Walai. Walai bilai. Si unaona tolefu. Cheki akikaa. Na ndio kaanza kuongea kizungu mimi. Yule bosi jana mimi nitakuexplain. Nitakuexplain. Yo yo. Come, come, come. What's good? What's good? I came with my friend. Uh-huh. Can you explain the nini? The event. The We Are One Africa concert. Yeah, it's a virtual concert. You know, it's right at home. You ain't gotta worry about nothing, bro. We got all the entertainment. You like Nyashinsky? Yeah. You like Tinashe? Yeah, I like Tinashe. Don't know. You follow them to stay active, you know? You got it, right? You got it? Yeah, you got it. You watch? Yeah. You watch? Yeah, watch. Okay, cool, yeah. cool. I got you. English wa kisoma au niko gadaru mimi niko nimefukuzwa fees lakini tuko tu same so ni sema umeenda chuo moja nao si niko hiyo time niko nimefukuzwa fees lakini kuna virtual na kuna concert sasa unachika Africa unaka hii yako imetoro tu tatu hivi sasa ni one Africa sasa ni kama mtu mmoja hivi wewe ni mtanja unajua ngoso wewe mbaya unajua English wewe. You're a book on our Zoom. Energy. Rain.